Hiyo ni kani mikupiga? Eh, wameturushia hapo tu. Nani ameshikwa? Aki pole bro. Nani? Ile wonder kid. Ah, ndio aje tropical. Oh. Kwa hiyo gari. Sasa ukikuja unataka kutembea peke yako hivyo ndio unafanyia. Hapo aso. I'm going to go to the finance. Go and your news. Director, not a bear. Who is your news?